jina naitwa Engineer Justin Lukaga, meneja wa TARURA wilaya ya Maswa. Maswa ina miji midogo mingi. Tunao mji wa Malampaka, lakini pia tunao mji wa Lalago na miji mingine. Sasa kwa kuanzia, tumeanza kufungua barabara za mjini hapa Malampaka. Tumezitambua barabara zaidi ya kilomita 10, lakini tumezifanyia kazi barabara zenye urefu wa kilomita 8, na tumezijenga kwa kiwango cha changarawe. Kwa hivyo kadri tulivyozitambua hivi hizi barabara zenye urefu wa kilomita 8, tutaanza mwakani kuziwekea lami. Kwa hiyo tutaziimarisha, tutaziboresha na tutaziupgrade hadi kufikia kiwango cha lami. Hadi kufikia mwezi wa 8 hadi mwezi wa 10, tutaanza utekelezaji wa kiwango cha lami barabara inayotokea hapa Malampaka mjini kuelekea kituo cha afya cha Malampaka. Mkoa, hadi sasa kazi imefanyika kwa 90% na mkandarasi bado hajalipo fedha yoyote. Kwa kazi zilizokamilika ni kuchonga barabara, kufyeka vichaka kilomita 8, kujenga makalavati mistari 4, na kazi zinazoendelea ni kuweka tabaka la changarawe na kufungua mitalo ya maji ya mvua. Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, pamoja na mafanikio haya, lakini pia tuna changamoto moja. Changamoto hiyo ni wananchi kuchimba mchanga karibu na madaraja na kuziba makalavati, kuziba mitaro ya maji ya mvua na kujishughulisha na shughuli za kibinadamu kama kilimo katika maeneo ya hifadhi ya barabara na kupitisha mifugo barabarani ambayo husababisha uharibifu wa barabara. Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, hitimisho, tunatoa shukrani nyingi sana kwa mama yetu mpendwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan, ambaye ni mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi Taifa, kwa kutoa fedha nyingi ili kuboresha sekta yetu ya barabara vijijini na mijini, kwani fedha hizo zimekuwa chachu ya kuboresha miundombinu ya barabara wilayani, Maswa na taifa kwa ujumla.